lakini mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wetu wa Nsanzya pamoja na mtendaji wetu wa mtaa ambaye kwa leo ni kaimu mtendaji wa kata pamoja na wajumbe wa serikali ya mtaa, lakini pia viongozi wote, watumishi katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, maafisa afya, maafisa kilimo wote, pamoja na wananchi wote wa mtaa wetu wa Nsanzya, mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Salamu alaykum. Wakatauli mlichete koleni ninchito. Ndugu zangu wana Nsanzya, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa ajili ya mahudhurio. Leo tulipanga kufanya mkutano hapa, lakini ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima aliotupa, lakini pia kwa kibali alichotupa leo kuwepo katika mtaa wetu wa Nsanzya na kuja kuzungumza na nyinyi. Ndugu zangu, wamezungumza wataalamu wetu ambao wanatuhudumia katika kata yetu ya Chiwezi. Mimi niwashukuru na niwapongeze, lakini yale waliotuambia hebu tukayafanyie kazi. Ndugu zangu, mimi sina mambo mengi, nina mambo machache, kama sio matano basi ni 6. Jambo la kwanza kabisa, nimekuja kwenu ili nije niwashukuru kwa kuniamini kuwa mtumishi wenu katika kata yetu ya Chiwezi. Mwaka jana tulikuwa na uchaguzi wa serikali kuu. Kwa hiyo hili jambo ndio limenifanya nije kwenu wananchi, kuja kuwashukuru kwa kuniamini, lakini pia kwa kunipigia kura nyingi kuwa mtumishi wenu katika ngazi ya kata. Lakini nimekuja kwa niaba ya mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Tunduma, na wewe kwa niaba niwashukuru. Lakini pia nimekuja kwa niaba ya mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nije niwashukuru kwa kura nyingi ambazo mlitupigia sisi na kutuamini kuwa watumishi katika kata hii ya Chiwezi. Tunawashukuruni sana sana, tunasema asanteni sana kwa kutuamini. Lakini jambo la pili, sijaja muda mrefu kuwasikiliza, kwa hiyo nitawasikiliza kero zenu zile ambazo zinawasibu nyinyi kwenye mtaa wenu. Jambo la tatu, nitazungumzia miradi tulionayo kwenye kata, lakini pia tulionayo kwenye mitaa yetu, lakini pia masuala ya barabara, umeme, maji, yote tutayazungumza. Ndugu zangu, tulikuja kuomba kula, mkatuamini. Lakini wakati huo tunaomba kula, kuna mambo tulikuwa tunaambia, na bahati nzuri mimi diwani wenu mmeniamini kwa kipindi cha awamu 3. Mmeniamini awamu ya kwanza mwaka 2015, nimefanya kazi na nyinyi mpaka mwaka 2020. 2020 kulikuwa na uchaguzi, mkaniamini pia, mkanituma niwe mwakilishi wenu halmashauri kwa kipindi cha miaka 5 mpaka 2025. Lakini pia mkaniamini mwaka 2025. Sasa kwa kuniamini mimi, manake na mimi nitakuwa mwaminifu, nitakuwa mwadilifu kuhakikisha yale ambayo mnanituma, basi mimi nakuwa mwakilishi wenu
mzuri. Lakini kuna mambo tuliwaambia hapa mtaani. Tulikuwa na changamoto ya miundombinu hasa kwenye elimu msingi. Nyinyi ni mashuhuda. Serikali ilileta fedha hapa milioni 80 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa 8. Madarasa hayo yamekarabatiwa tena kwa kiwango bora kabisa, madarasa mazuri yenye aluminium, milango vizuri. Kwa kweli watoto washindwe wao. Au ndugu zangu wananchi wa mtaa huu ninayozungumza haya ni uongo, ni kweli? Basi pigeni makofi kwa serikali ya awamu ya 6 ya Dr. Samia. Kwa kweli tulikuwa na nyumba ambayo nyinyi mlichanga fedha zenu kwa muda mrefu, nyumba ile ilikuwa imesimama, lakini serikali imeleta fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa nyumba ili watumishi wetu waweze kuishi kwenye ile nyumba na kuwafundisha watoto wetu vizuri. Tulileta fedha milioni 50. Nyumba inakarabatiwa, haikarabatiwi? Basi pigeni makofi kwa serikali. Kwa hiyo serikali hayo inatekeleza vizuri sana. Na kwa kweli katika miundombinu ya elimu msingi kwenye mtaa huu 100% serikali imetekeleza kwa viwango. Madarasa ni mazuri, nyumba inakamilika kwa ubora. Kwa kweli wananchi tunapaswa kuipongeza serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na mama yetu kipenzi Dr. Samia. Mimi kwenye hili nimshukuru sana mheshimiwa mbunge, nimshukuru sana mheshimiwa rais. Kwa kweli kwenye kata yetu wametutendea haki sana. Kwa hiyo jumla ya fedha kwenye ile shule yetu ya Tulongwe, fedha tulizozipokea pale ni milioni 130 kwa ajili ya kukamilisha miradi pale. Lakini ndugu zangu, tunajua kabisa kata ya Chiwezi tuna barabara ambayo inatuunganisha na baadhi ya kata ya Chapwa, Chindi. Mimi najua barabara hii ni kero kubwa sana kwa sababu sisi ni wakulima na hii barabara inahudumiwa na watu wa TARURA. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wenu nimeendelea kuishauri serikali kuhakikisha barabara hii tunaitoa mikononi mwa watu wa TARURA na kuwapatia watu wa TANROADS mkoa, kwa sababu watu wa TARURA kuilima barabara hii kwa kilomita zote 36.6 fedha hiyo hawawezi kuwa nayo. Zaidi kila mwaka wakitenga, unaweza kukuta wametenga kulima barabara labda kilomita 7, labda kilomita 8. Sasa unapokuwa unalima hizo kilomita 8, maana yake sasa kilomita zingine zinakuwa tayari ni changamoto. Kwa hiyo mimi nimeendelea kuishauri serikali kuhakikisha barabara hii tunaitoa mikononi mwa watu wa TARURA na kuwapatia TANROADS mkoa. Na mpaka sasa tayari ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya wameshasikia ushauri wangu, na mara ya mwisho wametujibu mwezi wa 3 kwenye halmashauri kuu tulivyokaa kule Chitete. Wakatuambia barabara hii baada ya daraja lile la Mtokana kukamilika inakwenda kutoka mikononi mwa watu wa TARURA na kuwapania TANROADS mkoa. Ikishakuwa TANROADS mkoa, hata kama itakuwa sio ya lami, lakini kila mwaka itakuwa inatengewa fedha nyingi na itakuwa inalimwa kila mwaka. Kwa hiyo sisi hatutapata shida kwenye kusafirisha mazao yetu kama tunayapeleka soko la kimataifa au kwenda kuuza eneo lolote ambalo wewe umeona kuna soko zuri. Kwa hiyo hili nimelitekeleza kwa asilimia karibuni 90. Lakini pia ndugu zangu, tunajua kifuku mwaka huu kulikuwa na mvua nyingi, hilo tunamshukuru sana Mungu, lakini tulikuwepo na miundombinu ambayo tulipata adha. Nyinyi ni mashuhuda, mwezi ule wa 3 kidogo mawasiliano yakatike.
kwenye mto wetu, mto Turongwe. Mimi ninamshukuru sana Mungu nilivyofikisha hii taarifa kwa watu wa TARURA, walinisikiliza, walikuja wakarudisha mawasiliano kwenye kata yetu. Na sio daraja tu la mto Turongwe, hata daraja la mto Nzwili. Simliona jamani mambo yaliyokuwepo. Kwa hiyo sisi mkitutuma, manake tunapeleka yale ambayo nyinyi mmetutuma. Lakini tunashauri kwamba daraja hilo la mto Turongwe tunakoelekea, tunataka kulivunja na kujenga daraja mpya kwenye mtaa huu wa Nsanzia. Lile daraja litakuwa na urefu wa kilomita, litakuwa na urefu wa mita 24. Kwa hiyo litakuwa ni daraja refu. Yaani kwa mfano uchukulie daraja lile la mto Namole. Sasa yale madaraja uyaunganisha mangapi? Mawili. Kwa hiyo litakuwa ni daraja moja la mto Turongwe. Kwa sababu mto, nyinyi mmeona tulikuwa na changamoto, unatoka mpaka unakuja huku nje. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutakuwa tayari tumepunguza gap la maji na yote yatakuwa yanamenyoka wapi? Kwenye ule mfereji wa mto. Kwa hiyo hili linawezekana, na kwenye bajeti ijayo tunaokwenda kuianza sasa mwezi wa 7, maana yake sasa tunakwenda kujenga hilo. Lakini kwenye swala la umeme, ndugu zangu, mitaa yote kwanza tunashukuru tuna umeme, lakini tuna umeme haujafika kwa wananchi wote. Yaani huduma ya umeme haijawafikia wananchi wote. Umeme umewafikia watu wachache, lakini watu wengi wamebaki. Sasa mimi kama mwakilishi wenu, jambo hili nililiona, na kulingana na jiografia yetu ilivyo, lakini pia na uchumi wetu ulivyo, mimi nikashauri serikali tutoke kuhudumiwa na watu wa TANESCO ili tuombe tuendelee kuipata huduma hii kutumia miradi ya REA, kwa sababu leo watu wa TANESCO wametekeleza. Manake wewe ukihitaji umeme itabidi ukaombe fomu. Fomu hiyo watakwambia gharama ya Laki3,021. Sasa kwa mwananchi wa kata ya Chiweze, sidhani kama anaweza akapata hiyo huduma, inakuwa ni ngumu. Kwa mimi hili nililiona kwa sababu mpango wa serikali ni kumfikia mwananchi awe na umeme. Kwa hiyo nimeishauri serikali kwenye hilo, na lenyewe tuko karibuni 85%, na tumeshakubalika kwamba sisi wananchi wa kata ya Chiweze tutahudumiwa na mradi wa REA. Kwa hiyo tutakapoanza kwenye bajeti ijayo, maana yake wote wale ambao umeme haujawafikia wataanza kuomba kupitia umeme wa REA. Utalipa tu ile 21,000 ya maombi, utakulipa ile ya serikali, lakini hiyo ya makubaliano wewe na fundi wako, hiyo sisi hatuijui. Kwa hiyo hili serikali imetusikiliza kama wanaChiweze, na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Pigeni makofi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia ndugu zangu, tuna changamoto za maji, lakini tuna changamoto ya vivuko vile vinavyotuunganisha kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo kwa hapa Nsanzia tutakao kwenda kutekeleza hivi sasa karibuni ni hilo daraja, lakini pia tutajenga na daraja jingine kule Karumwa. Sio kivuko tena kile cha Kitepetepu. Yale mawazo tulishayaondoa ya kujenga Kitepetepu, kwa sababu tulijaribu kujenga Kitepetepu, lakini kulingana na mto wetu ulivyo mkubwa, kile Kitepetepu kilisombwa. Kwa hiyo hatutaki kurudi tena kwenye Kitepetepu. Kwa hiyo serikali tumekubaliana kwenda kujenga daraja lile ambalo na magari yatapita na wananchi wetu watapitisha mizigo, lakini sasa tutakwenda kulima na barabara, yani hiyo iliwepo nyuma ya mtaa wa pili italimwa kutoka hapo makaburini kuelekea darajani. Sawa ndugu zangu wananchi? Kwa hiyo hayo yatakwenda kufanyika kwenye mtaa wetu wa Nsanzia. Lakini haya niliyoyazungumza hapa, nimezungumza ni ya Nsanzia tu. Kata ya Chiweze ina mitaa 5
na kila mtaa una maendeleo, hiyo ni kwenye elimu msingi, sekondari. Kwa hiyo tunajivunia kwenye kata yetu ya Chiwezi tuna miradi ikitosha. Leo nenda na Mole, njoo hapa Sanzia, nenda Chiwezi, nenda Isenti. Isenti kule tumejenga madarasa mazuri, tumejenga nyumba nzuri. Nenda Chiwezi hapo, nenda Niumba, nenda Msambatu. Kote sisi tuna miradi. Kwa hiyo wananchi katika kata hii ya Chiwezi tunajivunia kuwa na viongozi wale wanaofikisha kero zetu kwa wakati, kuhakikisha tunapata huduma. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, leo nilikuwa na halmashauri kuu ya chama, nimezungumza miradi yote kwenye kata yetu, yaani kuanzia elimu msingi, sekondari, yote nimeizungumzia kule, na miradi yetu ina kosti karibuni milioni 800 ambayo inatekelezwa kwa saizi. Lakini kuna miradi mipya ambayo tumeendelea kupata ya kujenga madarasa. Lakini pia leo ninapozungumza na nyinyi ndugu zangu wananchi, saizi wanawake wanafunzi wakifaulu kutoka Niumba, Msamba, Chiwezi, Nsanzia na Namole, tulikuwa tunawapeleka pale Namole. Sasa nataka niwaambie, tarehe 16 nilipokea wageni kutoka ofisi ya waziri mkuu. Niliwapa ushirikiano, walikuja pale Chiwezi, tukawaonyesha eneo, na lile eneo walikubali. Ninapozungumza na nyinyi leo, tunakwenda kujenga shule mpya ya sekondari kwenye kata ya Chiwezi, mtaa wa Chiwezi hapa hapa. Kwa hiyo watoto wetu wa Nsanzia, Msambatu, Niumba watasogea jirani hapa. Tumepata fedha milioni 583. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli kwa Chiwezi tumefanikiwa sana. Niwaombe tu wananchi tuendelee kushikamana kuiunga serikali yetu iliyopo madarakani ili iendelee kutufanyia mambo mazuri kwenye kata yetu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Ndugu zangu, haya machache niliona niyaseme, lakini pia na nyinyi sasa niwasikilize zile kero ambazo zinatusibu kwenye mtaa wetu. Baada ya kusema haya, asanteni sana kwa kusikiliza. Asanteni sana. Karibuni, mwenye kero yeyote atoe kero yake, ama mwenye maoni, sio lazima kero, hata shukrani pia. Kero yangu kubwa sana ndio naona hapa sasa kwetu hapo kijiji chetu hapo ni upande wa maji. Kwa kweli maji tunayotumia hapa kweli mabofu. Hata mgeni ukisema karibu na shida hata kumkaribisha hata mgeni. Kwa hiyo ningeomba hilo kwamba tufanyie taratibu ili tuweze kupata maji yaliyo bora zaidi. Asanteni. Naitwa Amine Simsekete Mbugi. Nashukuru sana Mheshimiwa Diwani kuja kutupongeza kwa kazi tuliyoifanya, na sisi matunda uliyoyafanya tumeyaona, ila bado tuna kero moja la barabara na bei za mahindi. Tunalia wengine ambao hatuna uwezo, unatusaidieje? Nitaka nijue kwa sababu kuna tetesi kwamba zahanati inataka kujengwa. Je, Mheshimiwa Diwani, hilo swali hujalizungumzia, tupe maelekezo zaidi. Mwingine jamani, hata kama una shukrani unaweza kusimama ukashukuru kwa yale aliyozungumza Mheshimiwa Diwani. Yameisha Nadhani sasa ni muda wa kujibia moja baada ya jingine. Inawezekana kujibia, tutajibia. Kwa jina naitwa Dickson William Kasebele, mkazi wa kata ya Chiwezi. Kero yangu kubwa ziko kero mbili. Kero ya kwanza iko kwenye upande wa sio wafanyabiashara. Tunatoka na mzigo hapa, labda tumepakia tani 10. Tukishafika pale getini tunakatia ushuru. Lakini kwenye changamoto ya kukatia ushuru, hiyo gari mimi naenda Tarakea au Mombasa, lakini gunia moja
kipeto cha kilo 100 na katia shilingi 2000, kwa maana ya kwamba gari ndogo tani 7 ambayo ni fuso, alafu naenda kukatia tani 32 ambayo ni semi, shilingi 1000. Kero kubwa bwana diwani ni kwamba tunaomba tusaidie. Tunapofika pale getini, tulikuwa tunaomba tukatie ushuru wa moja kwa moja. Kama nikitoka na mzigo huku nikatie, kama mzigo naenda Tarakea nikatie tani 32 kwa thamani ya 320, lakini nakatia kwa shilingi 640. Sasa hiyo ni changamoto, kwa maana kwamba mkulima huku ukimwambia swala la ushuru hawezi akakuelewa. Unaona, hiyo ni changamoto ya kwanza, tunaomba tusaidie juu ya hiyo. Changamoto ya pili ni kwamba tulikuwa tunaomba bwana diwani utudhibitishie mbele ya wananchi hao. Wanadai kwamba kwenye mizani tunazingatia vipimo. Changamoto iliyopo ni kwamba uzito wa kiasi gani gunia, kwa maana ya kwamba gunia kubwa lina wastani wa kilo ngapi. Wenyewe wanadai uongozi umewaambia kwamba, uongozi wa kata umewaambia kwamba gunia lina kilo 100. Wakati huo wastani wa gunia la mahindi lina kilo 108. Unaona, wakati huo sisi tukipima hapa wanataka sisi tununue gunia la kilo 100 kwa bei ya elekezi, wakati kule tunaenda kupima kwa 108. Hiyo nifafanulie. Kero ya tatu bwana diwani, labda hii ni changamoto ya nani, ya barabara, kwa maana ya kwamba wenzetu, mfano Ipunga, gari kubwa inaingia Ipunga tani 32 inaenda kupakia mzigo kwa bei ya sokoni mataifani. Unaona, kwa hiyo sisi changamoto tunayokutana nayo kama wafanyabiashara kata hii ya Chiwezi, huku tani 32 haingii. TARURA ukifika Chapo pale Mnarani, kibao kinaandika kwamba tani 10 gari ingie. Unaona, alafu wanataka bei za elekezi za sokoni, wakati Ipunga wananunua bei ya mataifani. Kwa hiyo si changamoto tunayokutana nayo ni pamoja na hii. Ukija kwa huko wanakwambia mbona Ipunga wananunua hii. Unaona, juu ya hilo na lenyewe ulitolea ufafanuzi, kwa sababu si huku tunabakilisha kwenye fuso nauli yake ambayo toka hapa mpaka mataifani fuso 4000. Unaona, kwa hiyo mpaka gunia litoke hapa mpaka mataifani 10,000 kasoro. Sasa ukinunulia bei elekezi ya mataifani, maana yake sisi tunakutana na changamoto, itaonekana kama sisi tunawaibia wakulima. Kwa hiyo juu ya hilo ndio maana tunakuwa na changamoto juu ya vipimo, kwamba tukitumia mizani sawa, serikali kote tunatumia mizani sawa, lakini bei ungetufafanulia juu ya bei elekezi kwamba lazima itofautiane kati ya soko kuu na vijijini. Lakini sasa inaonekana kipeto cha kilo 100 tununue kama mataifani 50,000 na huko 50,000 na huko tupime kwa mzani, unasafirishia nini? Kwa hiyo naomba ufafanuzi juu ya hilo mkuu. Nimemaliza Asante. Sanza oye! Sanza safi! Maji ya mzee wetu tunayemfahamu kwa jina maarufu baba yake Machi ameuliza kuhusiana na kero ya maji. Ndugu zangu, ni kweli tuna kero ya maji, na hii kero sio kwamba ni mtaa tu wa Nsanzia, ni karibuni mitaa yote mitano. Lakini tulipata fedha za mradi wa maji milioni 500 uliokuwa umechimba kisima pale mtaa wa Namole kwa ajili ya kuhudumia mitaa mitatu. Baada ya kero kuwa nyingi, ule mradi ulikuwa unatuhudumia, lakini tulipata changamoto. Awali tulikuwa tunatumia generator lile lilikuja likalipuka wakati hatuna umeme, lakini tunashukuru Mungu, serikali ikaleta umeme na kwenye kisima kile ulifika. Lakini bado tuliendelea kuwa na changamoto ya mabomba kupasuka, lakini meneja aliendelea kulisimamia hilo jambo kuhakikisha mradi unakamilika na kuendelea kuhudumia wananchi. Lakini mwishoni hapa juzi karibuni ni mwezi wa 12 ule sijui wa 11,
mota iliungua. Kwa hiyo mnachokizungumza wananchi ni sahihi, tuna changamoto ya maji, lakini nimeendelea kulifuatilia jambo hili, na leo nilikuwa nazungumza na mtu wa mamlaka ya maji kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Majibu walionipa ni kwamba wapo kwenye hatua ya manunuzi kwa ajili ya kununua mota, kuifunga pale kwenye kisima na kurudisha miundombinu ya maji kwenye kata yetu. Kwa hiyo hili na sisi tunajua ni kero, kwa hiyo tupo kulifanyia kazi. Kwa hiyo niwaombe wananchi, kwa kuwa ametuahidi ndani ya wiki 2 atakuwa amefunga mota pale ili maji yaanze kutoka katika mitaa yetu mitatu. Lakini pia tumeendelea kuishauri serikali, kwa sababu hata hivi huu mradi kidogo una changamoto za kupasuka mabomba. Kwa hiyo tunaishauri serikali angalau basi ituchimbie hata visima vifupi kwenye mitaa yetu, na yenyewe hiyo itakwenda kutusaidia au kumaliza changamoto ya maji. Kwa kweli changamoto ipo na sisi tunajua kama viongozi. Kwa hiyo changamoto iliyotupelekea ni hiyo mota kuungua, lakini serikali imeona mbali sana. Kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tunduma tayari alishakuja mtu wa wizara ya maji, na tayari fedha serikali ilishatoa kwa ajili ya kuyatoa maji Mto Momba kule kata ya Myunga, ili sasa yaje yasambazwe kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tunduma na yafike hadi Mbozi. Sasa tunaposubiri mradi mkubwa huo, ni lazima hii miradi midogo iendelee kufanya nini, kutuhudumia. Mimi niwashukuru kwenye hilo na niwahakikishie kwa kuwa tumeahidiwa ndani ya wiki 2 tutapata maji. Ndugu zangu, nimeuliza mama yangu Mines Nambugi kuhusiana na changamoto ya barabara. Nafikiri changamoto ya barabara nimeijibu, lakini mchumi wa Mwana Msangano, kata nyingi zinaitumia hii barabara. Ni kweli tuna changamoto hiyo, na nafikiri na awali nimeisema. Kwa hiyo sisi kama serikali tunaendelea kushauri kuhakikisha hii barabara tuitoe mikononi mwa watu wa TARURA, tuwape watu wa TANROADS mkoa. Tukiwapa watu wa TANROADS mkoa, barabara hii itakuwa inalimwa kila mwaka, lakini sisi wananchi wa kata ya Chiwezi na kata jirani ya Msangano na Chitete tutaendelea kunufaika na hii barabara. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuwe wavumilivu kwenye hili, serikali italifanyia kazi. Sawa jamani? Lakini kwenye swala la bei za mahindi, tuna afisa kilimo wetu wa kata. Afisa kilimo, hili ni la kwako, hebu lijibu dogo, zitawafurahisha. Karibu. Ni masuala ambayo wananchi wameuliza. Ndugu zangu, kwenye swala zima la bei ya mahindi au mambo ya soko, inawezekana kweli kuna changamoto. Ni kweli bei ambazo zipo sasa hivi ni bei kidogo ambazo haziridhishi, lakini mara nyingi ndugu zangu, miezi ya 4, 5 na kwanza miezi ya 3 mpaka mwezi wa 5, wakati mahindi yanakauka au mazao, changamoto hizi zimekuwa zikijitokeza. Ila kwa sasa hivi hatuna bei rasmi ambayo naweza nikaitangaza hapa, lakini tunatumia bei ambazo zinapatikana kwenye soko letu la mazao pale Tunduma. Kwa hiyo niombe tuwe tunajaribu kufuatilia aidha kwa njia ya simu au kwa namna kupitia vyombo vya habari. Uzuri ni kwamba redio ya NLC Tunduma, ile redio ya Tunduma, asubuhi meneja waga natangaza, meneja wa soko la kimataifa huwa anatoa bei ya soko. Kwa hiyo bei ambazo tunazo huku huwa ni bei ambayo mara nyingi zinategemea hali ya soko pale Tunduma na maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Diwani,
Habari njema ni kwamba kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu, kuanzia tarehe 1, wakala wa chakula NFRA ataanza kununua mazao hasa mahindi na mpunga. Kwa hiyo tunaamini atakapofungua sasa soko, kwa maana yale maghala yake kwa ajili ya kununua mazao, tunaamini bei kidogo zitakuwa nzuri. Kwa hiyo tunasubiri bei tangazo lishatolewa kwamba wakala atanunua mazao, lakini tunasubiri vituo pamoja na bei elekezi ambazo watatangaza Mheshimiwa Diwani. Kwa niombe wananchi wangu tu wavumilivu, mwezi wa 7 sio mbali, tutajua bei halisi ni zipi. Lingine Mheshimiwa Diwani, naomba niunganishe, kuna mwananchi pia aliuliza kuhusu uzito halisi wa gunia la mahindi. Ndugu zangu, hili ni swala la kisekta au ni swala mtambuka, linagusa sisi watu wa kilimo, pia linaugusa wenzetu wakala wa vipimo. Kwa kuwa hapa hamna mmojawapo, naomba nitoe ufafanuzi mfupi. Masuala ya vipimo yanasimamiwa na sheria inayohusiana masuala ya vipimo. Kuna sheria ambayo imetungwa na Bunge. Samahani kidogo, najaribu cross check hapa. Mheshimiwa Diwani, tunayo sheria inayohusika na masuala ya vipimo, sheria namba 340 ya mwaka 82. Inaelekeza kwamba mazao yote ya shambani uzito wake unatakiwa usizidi kilogramu 100. Iwe mpunga, iwe maharage, iwe mahindi, iwe mtama, uzito wake unatakiwa usizidi kilogramu 100. Yaani ile gunia uzito wake unatakiwa usizidi kilogramu 100. Kwa namna yote au kwa mambo ya hapa na pale, ikizidi sana ni kilogramu 105. Hili la kilogramu 108 Mheshimiwa halipo kwenye utaratibu. Utaratibu ni kilogramu 100 na isizidi kilogramu 105. Hiyo ni sheria jamani, sio ya kwangu. Nyingine Mheshimiwa Mwenyekiti, aliuliza pia habari za ushuru kwamba wanalipishwa mara 2. Hili nalo ni swala ambalo nitamani watu wa biashara walitolee ufafanuzi, lakini kwa sababu hawapo na ni swala mtambuka, naomba nilitolee ufafanuzi. Ndugu zangu, hili ni swala la kisheria kwamba mkulima anavyotoa mazao yake shambani yanaozidi tani 1 anapaswa kulipia ushuru. Chini ya tani 1 sheria imetoa room kutokulipa ushuru. Tani 1 maana yake ni kilogramu chini ya 100. Maana labda kilogramu 90 kushuka chini ya tani 1, lakini kuanzia tani 1 unapaswa kulipa ushuru. Sasa ila kulipishwa mara 2, ndugu zangu, liko hivi. Sisi tunapochukua mazao hapa, kimsingi hapa sisi tunachukua mazao shambani Mheshimiwa Diwani. Hatujabahatika kuwa na soko rasmi hapa kwa kata yetu, ila tunachukua shambani, tunakuwa tunapeleka pale kwa mataifani kuuza. Kwa hiyo wewe unapoenda kuuza mazao yako, kazi yoyote halali inatakiwa ilipiwe kodi. Kwa hiyo wewe kama mwananchi, kwa uzalendo wako, unalipa kodi kidogo kwa halmashauri yako, ushuru ule. Lakini ule wa kutoka Tunduma kwenda maeneo mengine kama alivyosema, analipa yule mfanyabiashara ambao amenunua mazao yetu kwa ajili ya kusafirisha. Sasa kama wewe mwenyewe unavaa kofia zote mbili, huku unakuwa mkulima, kule unakuwa mfanyabiashara, nadhani kwa mujibu wa sheria utaangukia kwenye kundi hilo. Kwa ufupi naomba ifahamike hivyo, lakini ni mshauri mdau wetu, ni mshauri afisa biashara yupo hapa halmashauri ya mji wa Tunduma. Naomba baadaye niweze kukuunganisha naye kwa maana ya njia ya simu aweze kukupa ufafanuzi zaidi. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Diwani. Lakini ameenda kujibu na swala la ndugu yetu Dickson. Na mimi nikushukuru afisa kilimo, kwa kweli umejibu vizuri. Na nafikiri hata wauliza maswali wamekuelewa. Cha msingi kama ulivyosema, basi umuunganishe na mkuu wa division, itakuwa ni vizuri. Lakini nzuri, umezungumza vizuri hapa kwamba kuanzia tani 1 maana yake mtamtoza.
Ikiwa chini ya tani moja mnafanyeje? Sheria hairuhusu kumtoza mwananchi ushuru. Kwa maana gunia moja, gunia mbili, sheria hairuhusu kumtoza. Asante, lakini sheria hizo hakikisheni mnazisimamia. Hawa ndio wananchi wetu. Sasa kama mnazungumza hivyo, siku ya mwisho watu wanatozwa, maana yake mnakuwa mnawaonea. Mimi ni haya malalamiko niliyapokea kwamba watu wakiwa na gunia moja wanatozwa, lakini pia hata kama mtu ana gunia la kiazi anatozwa kwenye lile geti. Sasa hebu turudi tukasimamie sheria ambazo kimsingi mwananchi mwenyewe atazifurahia wala hazimuumizi, kwa sababu hawa ndio wananchi wa halmashauri ya mji wa Tunduma, lakini pia hawa ndio wanasababisha sisi tukusanye nini? Mapato. Kwa hiyo tuwe na mapato yale ambayo ni rafiki, mwananchi wetu haumii na sisi halmashauri tunafanya nini? Tunakusanya mapato. Kwa hiyo kuanzia leo, ndugu zangu wananchi, kama umebeba gunia la kiazi, wakikusimamisha kwenye geti usilipe hata 100. Sawa jamani? Ikiwezekana kama watakusimamisha wanataka kukutoza, nitatoa namba zangu za simu. Utashinda kama ni kwenye geti, usimame hapo, mimi nitakuja pale nizungumze nao kwa nini wanatoza gunia moja la kiazi. Kwa sababu tunajua Tunduma sisi hatulimi viazi. Viazi tunalima nje ya halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Sasa kiazi kinapoingia kwenye halmashauri yetu, manake amelipia. Sasa mtu amekwenda amenunua, anakwenda kuchoma chips hapa Nsanza, gunia moja ile unataka tena huyu mwananchi alipie. Jambo hilo nafikiri halikubaliki. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo tusimamie sheria ambazo zimewekwa na halmashauri. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kwenye hili. Lakini swala la Wasukuma, ndugu zangu, swala la Wasukuma ni kweli. Mwaka jana kwenye kata yetu tulikuwa na Wasukuma, na mimi nilikuwa nawaona Wasukuma. Sasa naona madiwani wameshawania sasa katika viwanja hivi vya mkutano wetu katika siku ya leo Alhamisi. Viongozi kwa ujumla wao wameshawasili mahali hapa, lakini pia naona wananchi wakizidi kunyongea. Tafadhali kijana, unaweza kupumzika kidogo, alafu tutaendelea baada ya hapo. Wazazi na walezi wa watoto ambao tunashirikiana pamoja kuwalea. Jambo la kwanza, kabla sijazungumza kwenu, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa kukamilisha mradi wa ukarabati wa madarasa yote shule ya msingi Tulongwe. Lakini naendelea kuwaomba tuendelee kumpa ushirikiano mwalimu mkuu kukamilisha nyumba ya watumishi 2-in-1 katika shule yetu ya msingi Sanzia. Jambo ambalo nawaomba, serikali imetupatia madarasa mazuri na inaendelea kuboresha miundombinu ya nyumba za kuishi walimu. Ninachowaomba wazazi wangu, kijiji chetu au mtaa wetu wa Nsanzia, zoezi la uandikishaji wanafunzi liko chini sana. Nawaomba tujitahidi kufikisha 100%. Uandikishaji wa mwaka huu pamoja na uboreshaji wa madarasa uliofanyika vizuri kabisa kwa 100%. Uandikishaji wa mwaka huu kwa mtaa huu tumefikisha 71%. Hatujafikisha 100%. Katika watoto tuliotegemea tuandikishe, hatujafikisha 29% wamebaki mtaani. Bila shaka mtakuwa mnawaona. Kwa hiyo naomba tujitahidi kuwapeleka watoto shuleni. Lakini jambo la pili, naomba niwaombe watoto wetu baadhi waliojiandikisha kuendelea na masomo ni watoro. Na utoro huo unasababishwa na baadhi ya wazazi kwa kuwapeleka watoto wao kufanya vibarua, wanaacha kuhudhuria masomo. Kwa hiyo nawaomba sana mambo haya mawili, tusaidiane kuwafuatilia watoto. Mtoto wa jirani yako ni wako. Kwa hiyo ukimuona mtoto mtaani,
haendi shule na alitakiwa kwenda shule, jitahidi kumfuatilia. Vinginevyo sisi wenyewe tutakuwa tunawafuga au tunalea kizazi ambacho baadaye tutakuja tupate athari. Tukiwa na wajinga wengi hapa mtaani Nsanzia, watakuwa wezi, watakuwa wadokozi, lakini pia watakuwa ni watu ambao hawana mienendo mizuri. Kwa hiyo tutashindwa kuwatumia. Kwa hiyo nawaomba sana tujitahidi kusimamia hayo mawili ili tuendane sawasawa na mapenzi ya serikali yetu kama ilivyotuona kutuboreshea madarasa. Madarasa haya yameboreshwa ili watoto wetu wasome vizuri. Asanteni sana. Haya, namba zangu nitawapa mwishoni. Lakini swala la zahanati. Swala la zahanati sikulisema na nikushukuru ndugu yangu. Umeuliza swali zuri sana. Hata mimi kipindi kile nakuja kuwaomba mniamini, nilizungumza na haya mambo ya ujenzi wa zahanati kwenye eneo letu. Na hata leo kwenye kikao chetu cha ndani tumelizungumzia. Kwa hiyo katika miradi inayokwenda kutekelezwa hapa ni pamoja na ujenzi wa zahanati. Lakini niwashukuru sana uongozi wa mtaa wa eneo hili kwamba tayari wameshaanza utaratibu kwa ajili ya kufyatua tofali kwa ajili ya kuanza ujenzi wa zahanati. Niwapongeze sana hili wananchi. Na mimi hili kuanzia leo naanza kulifanyia kazi. Mtakapokuwa umeanza hiyo hatua, basi na mimi nipambane kuhakikisha tunapata fedha kwa ajili ya kukamilisha zahanati ya mtaa hapa Msambatu. Sawa jamani? Nikushukuru hapa Nsanzia. Nikushukuru sana na nikupongeze. Muuliza swali, umeuliza masuala ya kiafya. Maana bila kuwa na afya hatuwezi kufanya lolote. Nikushukuru sana. Swala la Dickson limeshajibiwa na ndio lilikuwa la mwisho. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana na niwapongeze sana. Haya ambayo tumekwenda kuyasema leo, hayo tutahakikisha tunakwenda kuyasimamia na wananchi mnakwenda kupata huduma. Niwaombe sana kwenye hili, endeleeni kuwa wavumilivu. Na mimi niseme tu bila kumung'unya maneno, mimi nina mitaa mitano, lakini mimi kitu ambacho najivunia sana kwenye uongozi wangu wa udiwani ni pamoja na kuwa na wananchi wa mtaa wa Nsanzia. Jipigieni makofi kwenye hili. Kwa sababu wananchi wa Nsanzia ukiwashirikisha jambo ni wananchi wepesi sana kukuelewa, ila wanahitaji yale mliokubaliana yasimamiwe. Mimi kwenye hili wananchi wa mtaa huu najivunia sana sana kuwa na wananchi kama nyinyi. Kwa hiyo niwaombe sana, tupeni ushirikiano sisi kama viongozi wenu, mpeni mheshimiwa mbunge ushirikiano, mpeni mheshimiwa rais ushirikiano. Kata hii nyinyi ni mashahidi, hatukuwa hivi. Hapa tulipofika tunapaswa kumshukuru sana Mungu, lakini pia kuishukuru serikali. Mambo mazuri yanakuja mengi. Leo tunazungumzia soko la kimataifa Tunduma. Na hili sijalisema tu kwa maksudi. Serikali ina mpango wa kujenga magodauni makubwa kwenye kata hii. Pigeni makofi kwenye hii. Kwa hiyo serikali ikijenga magodauni makubwa kwenye kata hii, tutakwenda kupata fursa. Kwa sababu yale magodauni kwani watajenga ili mapopo tu walale? Si watajenga kwa ajili ya kuweka mizigo. Hiyo mizigo watanunua wapi? Si watanunua kwa wananchi wa kata ya Chiwezi. Kwa hiyo fursa inakuja. Unaweza ukakuta tukawa na soko la kimataifa la pili kwenye kata hii ya Chiwezi. Kwa hiyo haya yanakuja. Mimi niwaombe ndugu zangu wananchi, tuendelee kupambana, kufanya kazi, kulima sana ili tuendelee kuzalisha, kwa sababu unapopata kipato kikubwa maana yake hata wewe maisha yako yatakuwa makubwa. Baada ya kusema haya ndugu zangu, mimi niwashukuru sana kwa utulivu, lakini niwashukuru kwa kuuliza maswali mazuri. Haya ambayo tumewajibu ndivyo ilivyo, lakini haya mengine sisi tutaendelea kupambana kuhakikisha tunapata huduma.
Nimejenga ofisi ya mtaa nzuri, na mwaka jana tunapoibua vipaumbele tulipeleka swala la ofisi, lakini sasa leo tumejibiwa na ile ofisi yenu. Kwa mpaka sasa kwenye akaunti yenu ya kuanzia itakapoanza utekelezaji pale, mtaona marumaru zinabandikwa, inapigwa rangi, vyoo vinakamilika, milango mizuri. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi niwapongeze sana, endeleeni kushikamana na wananchi, na Nsanzi ya mambo ni mazuri, na haya niliyoyasema yanakwenda kutekeleza. Baada ya kusema haya, asanteni sana kunisikiliza, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.